hii aloe vera ambayo popote wanaita torgos ni kitu ambayo haijakuwa na dhamana yoyote tangu mimi wewe mdogo paka leo hii imepatikana ina bei ndani ya dunia. Na watu wenye wanafanya hawajaambia popote wanapeleka wapi na bei ni nini. So imetubidi kama kuna mtu ambaye ameweza kufikiria watu ambayo wanasemekana wote ya chini kama sisi afikirie njia ya kuweza kuinua hao kwa kwa mambo ya uchumi. Mimi nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa hiyo fikira peke yake ya mheshimiwa Ruto kufikiria mpaka watu wenye wanafanya kazi ile aitambuliki kama mama mboga hiyo. Hiyo tongo sasa hata haijatajwa. Na hii ni kitu ambayo inainua uchumi ya wamama. Torkos ni kitu mama akishajua namna anakata bora awache tu ile msingi yake, sababu hii unakata tu ile ya chini inabaki ile ya juu, baada mawiki inakuwa na wewe ulimi haikulu na ng'ombe, hakuna mnyama na kula, ni wewe tu ndio unavuna na kuchunga. Na kwa hivyo nilikuwa naomba serikali yetu kuu na ya kaunti washirikiane na ile cooperative tumeunda isaidie sisi tupate namna ya kuweza kufanya kwa vile inaweza kutusaidia kuliko kitu kingine yoyote ambayo wewe unaenda kuomba mtu. Hii wewe unahesabu tu miguni msitu yote ng'ombe na changanyika na mbuzi na ikuli, tunahesabu tu miguu nasema hii ya mama fulani au ya family fulani paka pahali fulani, alafu sasa wana invest wanapata pesa bila mama kusema ati mimi ya bado naweza kuuza mbuzi au naweza kuuza ng'ombe. Na hii aloe vera Mungu ameweka huko, alijua tu kuna watu ambao watakuwa na mawazo mzuri paka wafikirie kuisaidia wapokoto. Kwa haya machache mimi naomba watu ya county na serikali kuu washirikiane na sisi wasaidie cooperative ifanye mashini huko ya kutengeneza ili wanapopata soko ya nje wamama hao watafurahi kuliko maneno mengine yote ambayo tumewahi kufanyia. Nashukuru sana kwa wale wanawakilisha huyo speaker ya county ya National Assembly na governor yetu ambaye hatuwezi kusema, kwa sababu kama walifikiria mpaka waleleto maneno hii waleto watu kama hasa lasili hapana, hakuna mtu alikuwa anatambua tu wesha ng'ombe mpaka leo umejulikana kama wanauza hata mboga wanauza mpaka tongo sio. Nashukuru Mungu kwa hiyo, nashukuru sana, asante sana. Vile tumesikia kwamba ati asali ambayo ni nambari moja katika dunia, mbona je hatujapata pesa ama kufaida ya hiyo kitu? Tunahitaji serikali yetu ambayo itakayokuja kwamba tuweze kupatiwa soko ama eneo ama factory yote ya kufanyia katika kaunti ya West Pokot, ili hiyo kitu ama asali iweze kupatia faida wakaaji ya West Pokot kaunti. Na itakuwa hivyo ni kwamba tumepata pesa mfukoni. Ukiangalia hii bei ambayo sisi kwa wakati huu tunapeana hiyo asali, ikiwa tunapeana kwa shilingi 100 kwa kilo ama 130, na hali tunasikia kwamba wako wale ambayo wakipeleka mbele kidogo wanauza kwa zaidi ya 1000. Kweli mtusaidie kwa hiyo janga. Tunaomba serikali yetu itakayokuja kwamba mulete hata kufunza watu wakulima ya ufugaji wa nyuki kupata asali, waweze kujua mbinu ya kuweza kuchunga hiyo kitu ya kuweza kwa afes, kwa sababu kwa wakati huu tunapeleka moto kwa miti juu alafu tuweze kujikinga na ile kuuma na nyuki. Tungehitaji wakati ule ingine ambayo itakuja tupate mbinu mpya ya labda kufura hiyo asali ili tusiharibu nyuki yenyewe na hata asali yenyewe. Tunahitaji eneo hili yetu kwamba serikali waweze kusaidia hata ile kopere ndogo ndogo ambayo wameweza kufanya ama kusanya sana,
lakini hata wao pia wameadhirika kwa sababu hawana ile njia ya kuelekea nchi ya kupeana hiyo asali. Wangewezwa kupatiwa nguvu labda kifedha ya kuweza kusanya ile ile vitu zingine kutoka kwa wakulima kwa bei nzuri. Naomba ya kwamba serikali yetu wawe na masikio wasikize hayo ili tuweze kuimplement the bottom up economy. Tunaamini ya kwamba honorable our coming president William Samoei Ruto hapo na masikio, ni mtu ambaye anajua shida kwa sababu hapo na uwezo. Naamini ya kwamba kweli hiyo kitu kitatendeka kwa sababu ametuma mwakilizi wake jazi mzuri ambaye kila wakati he has been a person ambaye ako na uwezo katika parliament yetu ya Kenya. Kwa hivyo kwa machache kwa heshima ya ile wananchi ya West Pokot County, tunaomba hayo yote yaweze kusikizwa ili tufaidike baada ya 39 mwezi wa 8. Asanteni sana. Okay, siku ya leo mimi ni mwakilishi wa bodaboda kutoka West Pokot County, kwa majina ni Limo Lochale Molesia. Sisi watu wa bodaboda tumeumia sana, na maumivu yetu ya bodaboda imekuja kwa sababu ya loan lenders. Kuna wale wajamaa wanatupea pikipiki za loans na tunaumia sana na hao watu wa loans. Kwa mfano, unapata mtu anakupea pikipiki anakueleza ya kwamba mpe 20,000 ili aweze kupea pikipiki ulipe polepole. Ukijaribu kupiga hesabu utapata wanalipa 400,000 na pikipiki ni 1,100 pekee. So tungeomba serikali ya Asla iweze kutusaidia sisi wana bodaboda ili waweze kutupea hiyo loan kwa njia iliyo soft. Pia kwa mambo ya ushuru, tunakuomba gavana wetu mtarajia bwana Kachapindi, ile siku utaingia kwa hiyo kiti pamoja na serikali ya Asla Nation, tunakuomba sana ikifika ni mambo ya ushuru, ushuru ni sisi wana bodaboda, sisi wenyewe tunajuana, na hakuna mtu yote ambaye anakataa kulipa ushuru. Sisi tunakubali kwamba ushuru ni lazima mtu alipe, lakini kwa njia ambayo inafaa. Mimi kama mwakilishi wa bodaboda silipi na mtu yeyote, ni kujitolea tu. Tungeomba kwamba ile siku utaingia ofisini, wale watu ambao watakuwa na wakilisha bodaboda waweze kuandikwa na county government ili waweze kuhudumia bodaboda. Na pia kwa kuchukua hiyo ushuru, tunaomba kwamba sisi ndio tunajuana sisi wenyewe watu wa bodaboda. Tungeomba kwamba sisi kama bodaboda tuweze kuandikwa kama hao maskari wa Kancho, kwa sababu sisi ndio tunajua bodaboda mfulani anatoka mali fulani na hako na mapato kiasi fulani. Kwa hivyo tukienda kusanya ushuru tunajua. Mbona utuletee mtu mkulima akuja kwa bodaboda kusanya ushuru? Haizi elewa sisi. Tungeomba ikuwe ni sisi wenyewe tutasanya ushuru ya bodaboda. Kiri wa menot na point labda speaker na neno. Na jawabu ni ile Hustler Fund. Labda amesema straight to the point, bei ya pikipiki ni iko juu sana. Na kweli vile tumepata kutoka sehemu nyingi sana kwamba hii ni changamoto kubwa sana. Na ni vizuri tu lazima kupitia kwa ile pesa ile tumesema ya hasa italetwa hapa, na utakuwa unalipa mwaka moja on riba ya 5% peke yake. Hiyo ndio mpango wetu. Lakini mengi sana, mengi sana haya tutayasikia namo tarehe 30 Alhamisi wiki hii, wakati kinara wetu William Ruto atakuwa akizindua manifesto. Na ni vizuri sana vile umesema kwamba iko juu, inafika sikujua imefika mpaka 400 kwa pikipiki moja. Ukimalizia pole bana. Pole, asante. Mheshimiwa president wetu pamoja na gavana wetu, mkipata kiti
tafadhali sana mtukumbuke kama wamama. Kwanza tunataka kuimprove ile hatchery system ya kuproduce vifaranga, na vifaranga kwa mama wafuge, wakifuga wauze. Changamoto ingine pia ni soko. Soko yetu ya kuku, ukiona kwa West Pokot, sana sana brokers wanakuja kunyanyasa wamama huko nyumbani. Wananunua kuku na 300 shillings, ikifika anga hapa county level, imefika 500. Sijui sasa Nairobi ni 1000 ama 1000 ngapi. Na hiyo ukiona hiyo chain, mkulima ndio anaumia. Na tulikuwa tunafikiria hivi. Sababu hiyo wamama wenye tumekaa chini, na tuko all over West Pokot. Tunakava wards 10 katika hii West Pokot. Na kwa hiyo kilimo, tulikuwa tunafikiria hivi. Mukipata kiti, tafadhali sana. Tukipata hatchery system, na tupate pia slaughter ya kuku. Na hiyo slaughter ya kuku, naona wanaume wamepewa priority, wamejengewa na skuta ya ng'ombe na mbuzi. Hata sisi pia tunataka tuchinje kuku tupeleke penye mnapeleka nyama yenu pia, si ndio? Ndanenya yote. Tawasile mrendwa kwa mgasila janye nige joji leko warije hii. Na mbuzi na ng'ombe, hata pia tunaomba wazee mturuhusu pia tuonane kwa hiyo field. Ya mwisho naweza sema asante sana. Na nashukuru sana wamama wa Pokot sababu mmefanya kazi nzuri. Hivyo tu yenye iko ni viongozi yetu watusaidie kuimarisha mambo ya cooperatives, sababu hata saizi tuko kwa cooperative ya wamama ambayo inashughulikia mambo ya kuku. Na pesa ikitoka national government ikuje itusaidie tufikishe mahali hiyo kilimo. Kilimo yetu ya kuku. Sababu naona hiyo nyoni. Hiyo tunaweza sema hiyo ni ng'ombe ya mama. Asante. Changamoto ingine ambayo inatusumbua sana kwa mambo ya pesa ni mambo ya kununua chakula ya kuku. Chakula ya kuku imeenda juu sana. Na tulikuwa tunafikiria serikali ikipata kiti, tupewe ile inaitwa mixer ya kutengeneza chakula ya kuku. Na tukipata hiyo kitu, bei ya chakula itakuwa kidogo, na at least kwa hiyo tunaweza ita subsidized prices, ambaye mkulima ataweza pata hiyo chakula kwa urahisi na kwa bei nafuu. Na pia tuko na changamoto ya mambo ya vaccination program. Ukiona terrain yetu ya West Pokot, huko juu ni mlima. Na kitambo tutoe, the only place ambayo tunaweza toa dawa ya kuchanja kuku ni hapa Kapenguria. Pevs. Na kitambo hiyo dawa ifike ndo ward, itakuwa imeisha, hata haina value tena. So tulikuwa tunafikiria true county government tupate mambo ya kufundisha hawa vijana wetu ambao wamemaliza shule, na wamama pia wakue, watrainiwe wakue vaccination gangs, ambaye kila mtu atakuwa kwa kijiji yake akichanja kuku ya majirani yake, na hao majirani watamsaidia kumpea sukari ama nini yenye atajisaidia nayo. Na pia tulikuwa tunafikiria kutransporti dawa, tupewe hii dawa waweke stores karibu na mahali penye wakulima wako. Hiyo fridges ipreserve hiyo dawa vizuri, sababu hii dawa iko kwa fridge. Most of them hakuna yenye inauzwa yenye iko kwa fridge yenye inafanyia vaccination. So hiyo pia ni kazi ambayo ikifanyika tutakuwa na 100%. Hapa tuna changamoto sana kwa sababu ya kahawa yetu ambayo tumepanda. Kuna watu wako katikati yetu ambao ni brokers, sababu wanakuja wanachukua kahawa yetu kwa bei ya chini, kwa sababu serikali tunawauliza mtusaidie sana, hata serikali ya kaunti, sababu kahawa hii tumekosa njia ya kusaidia sana, maana factory ni mbali. Factory moja iko hapa Tarta. Factory ingine
inaitwa Kaita ambao ilianzishwa na CAP hajamalizika bado. Tunadai hiyo factory tusaidiwe ili akuwe karibu. Na pia factory area yetu hii ya kahawa tunahitaji usaidizi kutoka kwa serikali tupate transport kama tractor ambao naweza sunguka kupeleka kahawa ya wakulima kwa factory. Na pia kuna haja saidi ambao tunaona tulilemewa hivi juzi karibuni ni mambo ya fertilizer. Tunaomba farm input na hata ya madawa na pia wapeone soft loan kwa wakulima ya kahawa ili wawezeshe kuboresha hiyo kahawa ili wapate bei nzuri ya kahawa yao. Tena tunahitaji serikali yetu watushikilie sana kwa sababu ya nurseries. Nurseries, nataka kuprovide nurseries kwa areas ambao wanakusa kahawa ili tupate miche tuweze kupanda kwa wingi. Maana yake mashamba imekuwa kidogo sababu hii shamba zetu ya upande huu wa juu tulikata plots na imerudi kwa kidogo. Heri tupande kahawa ili tupate hii dollars. Na tukikosa kupanda kahawa hatutaweza kusomesha watoto. Tunaomba hiyo loan serikali yetu watukumbuke sana. Naomba hiyo, nikijua kwa masaa imeenda kuna mengi ingewezekana niseme kuhusu kahawa, lakini hata coffee board watukumbuke sana kwa pay ku minimize pay ikae katika standard ambao kukoshon ili tuweze hata wakati wote kahawa isiteramuke sana ipake katika bei mzuri. Santeni. Tunakosa kwa kaunti yetu AI services, na ile shida kubwa ni hewa ambayo inaitwa nitrogen gas. Hatuna. Tunaomba serikali ikifaulu tuweze kujengewa kwa kila kaunti tuwe na hiyo nitrogen station ili mbegu yetu iweze kuhifadhiwa tuweze kupata ndume kwa haraka. Hiyo ni changamoto ya kwanza kwa mambo ya breeding. Jambo lingine ni kwamba tuweze at least kutrain hawa watu ambaye wana inseminate ama wanawekea mbegu hizi ng'ombe, sababu sisi kila wakati tunasema wapokota wajagusa ng'ombe, ati mwanadamu ana inseminate ng'ombe. Kwa hivyo ni kitu ambaye ni mpya. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba mnaweza ku empower county ili waweze kuwa na inseminators wengi. Jambo lingine ni kwamba tunaelekea mambo ya ng'ombe yenyewe imesaliwa, tunataka sasa kulisha. Ni kwamba farm inputs nyingi imeenda juu. Tungeomba kwamba taxes iweze kuja chini, kuwa reduced kwa mambo ya farm inputs ili tuweze kulisha hao mifugo ama kupatia dairy meal kwa bei ambaye mkulima anaweza kununua. Jambo lingine ni kwamba tuweze kuempower hawa cooperatives na SACCOs waweze kuformulate ama waweze kuwa na viwanda ya kutengenezea wenyewe chakula ya mifugo yao. Market ama mahali ya kuuza hizi maziwa. Tunajua kwamba maziwa tukitoa inachukua muda mfupi ili yaribike. Lakini tukiwa na kiwanda ambaye inabadilisha, inapasteurize, alafu inawekwa kwa ile pakiti, inaweza kaa nusu mwaka ikiwa inalisha watoto wengine wa wapokoto. Lakini kwa saa hii tunauza kwa haraka kwa sababu hatuna mahali ambaye inawekwa, inatengenezwa, alafu sasa tunaiweka kama chakula singine. Ya mwisho ni quality. Je, maziwa ambaye tunapata ni yenye inawezekana kunywa na wanadamu wengine? Kwa hivyo ile ili tupate maziwa haina hiyo, ni ile nimeomba kwamba tuweze kupata coolers, wale ambaye wanashika hii maziwa waweze kuwa trained, tuweze kupata
wale wamekuwa trained kwa kaunti yetu ama wale wamesomea habari ya maziwa. Leo hii tunahitaji mtu ambaye anatengeneza factory ya maziwa, lakini hatuna kwa kaunti mzima doctor ya maziwa, hakuna. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tuweze kuwaeleza wale wasomi, wale wangali wanasoma waweze kuchannel kutafutia sisi watu ambaye wanaweza kwenda kwa dairy technologies na waweze kupewa pengine kukua empowered ili waweze kumaliza na kuja kutengenezea sisi maziwa ambaye tutalisha wengine na tuweze kupata pesa kwa mashinani. Nafikiri tu naongoja swali ama nimegeni. Ya mwisho ni kusema kwamba 2013 niliandika kitabu moja From a Can to a Millican. Pia maziwa imekuwa ni jombo la kutengeneza amani kati ya kaunti zetu mbili, kaunti ya West Pokot na kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kwa hivyo mtukumbuke gavana wetu na gavana wa upande mwingine, wale watapata waweze kuempawa sehemu hiyo ili iwe ni mahali watu watakuja kusoma kwamba ng'ombe inaweza badilisha kuwa ng'ombe ile ya kunyang'anyana iwe ng'ombe ni ya biashara. Mimi ninatetea wa mama yote ya West Pokot wa upande wa mboga. Sisi kweli yenyewe tuli sisi ni wauza mboga, mboga hiyo yetu imetuinua kwa uchumi. Kati ya ima, kati ya wamama mboga, kuna wengi hawana boma, lakini hiyo mboga ndio nalisha yeye na anasomesha watoto. Sasa upande wa kabemuria yetu hii sio mbaya, lakini sile masoko tukonae ni chache. Nataka kuambia kachabini kige ratacha alketio akiye yore kadara kungamoi jae kitu enye mina sitenye situ nasema ile soko yako ya bendera utaenda kumalisia. Alafu wa mama wapate kuusa ndo wapate kusomesha watoto, wapate kulisha hata wababa kwa boma. Ni unajua wamama mboka ni wa maana sana, kwa sababu saa ile msiara ya baba ichafika tuko tunausa nini? Mboka ile yetu. Wamama si tuko na hiyo mboka yetu hiyo, si tunausa mpaka tunasomesha hata watoto wetu. Sasa jenye sida yenye ziko naye, tunataka tu serikali kama mmetukumbuka kama wa mama mboga kwa masoko yetu, kama uko kajelipa watu wako kwa jua, mkumbuke sisi upande ile kwa umbrellas na mjenge masoko. Hata pande hii naye kabenguria mtatukumbuka kwa umbrellas na kuendelea kuongeza masoko. Kwanza mtu kama mama mboga stahili kulipa license. Sisi tunalipa license. Kitu ya pili, tunalipa mpaka application. Yearly tunakata application ambaye ni 600. License ni 1500. Pale tuko pia na rent. Na wale wenye wanauza kando ya barabara Monday, Wednesday na Friday wanalipa 30 kila siku. Ambaye wakati mwingine kazi hakuna. Mvua ikinyesha soko hiyo ni kidogo. Mheshimiwa alijaribu kutunurekebishia, lakini wakati serikali ilikuja yenye tuko ndani saa hii walirudi wakaharibu hizo kata. Saa hii mvua ikinyesha tuko nje tunanyeshewa, space niko pale sokoni ni kidogo. Mnapata sasa watu wamekuja mpaka kwa lami, wanauzia kwa lami, hatuna nafasi ya kufanyia kazi. Tulikuwa naomba kupitia serikali kuu pamoja na mheshimiwa Kachapini, muone vile mkiingia kwa hiyo nafasi mtusaidie. Mupanue hiyo soko ama hata mjenge ya gorofa. Wengine wawe juu, wengine wawe chini. Tuko na watu ya viatu hapa, watu ya vyombo, watu ya mtumba. Pia wako na changamoto. Mkiangalia wanauzia manguo pale kwa jua. Space pia ni kidogo.
mvua ikinyesha inabidi wafunike hema. Kama mvua itanyesha the whole day hakuna kazi wanafanya. Wako tu sasa wanangojea kufunga na warudi nyumbani. Jua ikiwapo wako kwa jua. Changamoto nyingine ni mambo ya pesa. Tumesikia kuna pesa itakana ipeane kwa kupitia ofisi ya mheshimiwa Moroto, kuna nyingine kwa county government, lakini sisi tumeishi kwa mashailo. Hii ya nyumba kumi ya kila siku. Enye ukichukua pesa inabidi jioni ujue vile utalipa. Na vile uchumi iko saa hii, utalipa shailo kama utanunua unga. Sasa tumekuwa na changamoto mingi kupitia upande ya finance. Sasa tunaomba mtusaidie kwa upande ya pesa. Hizi loans mpatie wa mama na ni sisi wenye tuko chini. Isipitie kwa mkono ati ya kiongozi, ipitie kwa sisi wenyewe. Upande mwingine hatuna maji, maji hatuna pale sokoni. Mazingira yenye tuko ndani ni duni sana. Hata kama kipindupindu haijatupata, ni Mungu tu ametuchunga. Tunanunua maji ndio tuoshe naye mboga. Pale sokoni every Thursday tunafanya cleanliness ya kuosha na maji. Inabidi tununue maji. Na you can imagine maji kiasi gani wa mama wanaweza nunua. Sasa kitu ingine ni choo, hatuna choo. Kaunti mzima hiyo ya West Pokot soko mzima hiyo vile ni kubwa hivyo. Huwa tunalipa kila ukienda mara kumi unalipa 100 hiyo ukienda kwa choo. Kama tumbo yako ni mbaya hiyo ni juu yako. Sasa you can imagine mwenye anauza ile mboga amefunga chini. Hata hiyo 10 kupata anapigia hesabu nyingine si ya kwenda kwa choo lakini itabidi aende naye choo. Jioni ametoka bure. Kitu kingine mambo ya security. Tukiwa mahali pale hiyo soko vitu yetu inaibiwa kila siku. Hata nikisimama hapa la siku tumekuwa na kesi ya kuibiwa. Vitu inaibiwa kila siku. Watchman ana rungu, ana torch, hata fimbo ana. Watchman mwenye analala ndani ya soko. Lakini vitu inaibiwa. Sasa sisi tunafanya kazi ya asubuhi tukifika ni kesi. Soko hii ulitutengenezea. There was a time gate ilianguka. Sisi wenyewe tulitengeneza gate. Paka leo hatujalipwa pesa yetu. Sasa tunashangaa. Sisi kama wa mama mboga tutajenga county, tutalisha watoto yetu ama tuta huwa tunakosa soko wakati wa kuzuka msimu wa maembe. Tunakosa soko, maembe yanaharibika shambani. Na tungependa viongozi wetu serikali ya county na ile ya kitaifa watusaidie, watutafutie soko ili tuweze kuinuka. Tutoke chini tuende juu, bottom up model. Jambo lingine ni mambo ya maji. Katika sehemu yetu tumebarikiwa na mito mengi ambayo yanatoka sehemu ya mwinuko milima ya Cherangani yanatamuka huko chini. Kwa hivyo haya mimea yanahitaji maji wakati mwingine, na ili tusidishie kilimo iwe kwa large scale inahitaji maji kupeleka mpaka mashambani. Kwa usaidizi wenu Mr. Gajabeni utarejea kushikana na serikali kuu uje kutufanyia mambo ya irrigation, tusambaze hiyo mpaka sehemu ambayo haijafika. Jambo lingine tena kwa mambo ya maembe, tungependa tufanyiwe ile naipa improved seedlings ili sasa tuki kiwanda chetu cha maembe ambaye imefika karibu finishing iwe process maembe yale tunayo saa hii ni ile indigenous. Na indigenous vile tunaambiwa na wataalamu haileti chuis nyingi. Kwa hivyo kama bado tunaongoja hiyo, tunatumia hii ile indigenous ambaye tunasema tunaambiwa ni inasalisha faida ndogo. Alafu jambo lingine ambaye tunakumbwa kama wakulima wa sehemu hiyo ni mambo ya nafikiri inaenda kwa national government. Bwana Muturi, ukienda huko mkijaliwa
mwingie ikulu mtusaidie kabisa ili tufanye kilimo chetu kwa amani bila furugu zozote ya kutoka na majangili. Tunasumbuliwa sana wakati mwingine hata tunakosa kufanya kazi kwa sababu ya watu wachache ambao ni wakora wanatoka huko pande zote haitoki sehemu moja. Kwa hivyo tunawaombea Mungu kabisa na tutawapea kura ya kutosha kufika tarehe 9 mtaingia ikulu kulima. Tungependa ili tupate ujuzi zaidi tupelekwe benchmarking kwamba wasehemu ambayo wana practice mambo ya maembe. Kwa hivyo sasa hiyo tutafanya tu kama mmeingia ofisi. Asanteni sana, sina mengi, hiyo ni yangu. Tungetaka gavana Kachapina akiingia. Ehe. Kwa sababu ya hii sasa naona vile umeona vile imekuwa bright. Ehe. Kwa sababu hata kwa tu kwangu kwa nyumba hata kwa boma yangu. Maembe kwangu inakuwa hiyo kama hiyo yako. Hii unasema indigenous. Kwa hivyo mimi na wewe tunatakiwa tuulize gavana Kachapina tupeleke kwa kwa profesa Kibuna Kibwana pale Makweli. Very good. Tuone hii vile wanatengeneza hiyo maneno. Kabisa. Hapo kabisa. Lakini sasa mzako tutafikisha. Ya asante. Mimi nataka nichukue nafasi hii nishukuru timu hii ya Kenya Kwanza kwa sababu leo sisi kama jamii ya Wapokot na Wakenya wa West Pokot tumepata nafasi ya kupeana mambo yetu ambayo itashughulikiwa na serikali ya hasla mwenyewe William Ruto. Hiyo mambo yote imechukuliwa. Mimi nataka kuhakikishia wananchi wa West Pokot kwa sababu mimi ni kiongozi wenu. Hiyo mambo yote itachukuliwa na governor ambaye tutampea kazi kuanzia tarehe 9 Kachapin. Kwa niaba ya wananchi wa West Pokot ataenda Nairobi kusign pamoja na rais wa Kenya William Ruto ili ijulikane kwamba sisi watu wa West Pokot tutakuwa kwa serikali. Na mnajua ile Kachapina atasign Nairobi ni ile mambo yote wananchi wameongea hapa, si ndio? Sio kama ya wale watu wachache wanajivanya hapa alafu wanatuletea mzee kitenda wili wanaongea na yeye na hata hatujui kumbe wameomba makazi yao. Si hii ni ya wananchi? Mmesikia mambo ya madini, mmesikia mambo ya factory, mmesikia mambo ya mama mboga. Si hapo iko sawa? Mimi nataka nijibu kitu kimoja tu kwa ufupi. Sisi watu wa West Pokot hatufuati William Ruto kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Sisi tunafuata William Ruto kwa sababu ya akili na agenda ambayo yako nayo kwa Wakenya. Na hiyo agenda ni hii ya bottom up. Si ndio? Hiyo agenda ni hii ya bottom up. Siku tumekuwa na shida hapa West Pokot wakati kulikuwa na landslide. Rafiki yangu Morocomend witness alikuja na helicopter. Akapeleka pesa huko Parua, akapeleka pesa huko Tapach na akatuachia helicopter yake siku mbili. Na unajua ule jamaa yangu ndio nyaka pao alikuwa anatumia helicopter, si ndio? Na ilienda ikasaidia watu wetu. Ikabeba madaktari. Hata nakumbuka siku hiyo Morocomend alikosa nafasi tukakaa na yeye hapa. Leo ikifika siku ya kura mnataka kutuambia mambo ya mzee akitendawili. Hiyo siku mzee akitendawili alikuwa hapa? Alikuwa. Nataka watu wote wa Kikuyu wakiwa hapa, wa Luhya, wa Jaluo, wa West Pokot tuko nyuma ya William Ruto na tutadeliver 99% ya kura ya West Pokot na MCS wote kwa chama ya UDA. Asanteni sana. Kuna vitu ambaye inaitwa Rubies na iko upande wa Alale. Na kwa Kenya inatambulika sana. Nafikiri kuna yenye iko sijui ni hiyo ni kitu ama wapi.
Sijui kwa sababu biashara sijafanya lakini najua iko. Na hiyo inaweza saidia serikali yetu ya county na national government sana. And then kuna ya mawe. Kuna ya mawe ambayo inaweza shagwe ikue simiti. Na tuko nayo kwa West Pokot kuna yenye iko sedit sana sana. Na tumedanganywa sana ya kwamba muhindi anauziwa na wanatuambia ya kwamba watakuja kufungua factory. Hata siku moja mzee kitendawili aliwahi kuja kutuletea muhindi pale Sebit na hatujaona factory mpaka leo. And then tukikuja sasa ya kazi yangu kuna kumine gold. Saizi bottom up iko kwa mining. Na ya gold inaanzia mama ambaye anachukua karaya anaenda mtoni. Mukitaka mfanye tour mnaanzia penye inaitwa Sebit. Ukipata mtoni ya Murun mama anaanzia bottom up pale kwa sababu anachukua karaya anaenda anabatisha pale kwa mchanga akipata karati moja amepata tatibo. Na saizi mahindi gorogoro moja ni bei kali. So chenye ninahitaji sana ni vifaa ya kuweza kupima hii madini iliyo chini aswa dhahabu. Mimi mwenyewe niko na compressor tatu ambaye na drill chini and then inasaidia hii dhahabu kwa sababu dhahabu iko chini haiko juu, iko chini ya ardhi. Na imeweza kuandika watu 200 kwa pani moja ambaye inaitwa Wagor. Hiyo ni sehemu moja tu ndogo Wagor. Na kuna wengine wengi ambao wako Moreta na pali pengine kubwa kuna Seger, Endo na wapi. Na mambo haya hii madini ya dhahabu iko chini ya ardhi na ni mingi. Inaweza lisha hata Kenya nzima. Kama Mudama amejaribu kufanya yake hiyo ya rubi na anajulikana sana. Hiyo kama ingeweza kufanywa ikue kitu ambaye inakuwa registered tuzisumbuliwe kwa sababu mimi siku moja niliwashikwa. Ukienda kwa polisi uandikisha tumepoteza dhahabu haitambuliki. Wewe mwenyewe unachukuliwa kama ni mkora ambaye anafanya vitu kama bangi na dhahabu si bangi. Siku moja nashangaa ya Migori ilifunika watu kwa chini ya ardhi. Serikali wanatangaza ati ya kwamba kulikuwa na watu wachimba madini. Na ukienda pande ya watambuliki. Soko mimi mwenyewe ni mnunuzi napeleka pale Esli. Na hata watu wa Esli pia wana import kwenda Dubai. Mimi kama tungeweza kupata FIFA ya kuweza kutoa pale chini and then biashara yenyewe itambuliwe anatutafutiwe soko ya kwenda nje. Asanteni, sina maneno mengine.